na kukamata Bernard de Gratias. Ashaweza pembeni Anak Mtambi. Anak. Anaka eneo la katikati huku sasa kumtafuta Frank Rafa. Kashaweka mbele sasa huku nafasi kwa anakwenda kule Ahmad Mgeta. Anakwenda control nzuri sana. Ahmad! Anakwenda nje mpira ule pale. Mtegeta. Ipigwa pasi nzuri sana ile. Akawa anakwenda kucontrol mpira ule pale Ahmad Mtegeta. Piga shuti ambayo inakwenda nje. Haya.